tulikuwa tunafanya wapi? Hapa. Hapa mani hapa. Hapo ama hapa? Hapo. Hapa na hapa. Biba. Meni. Tu. Tulianza hapo. Tuenda nyuma ya blue. Wrong. Kudisha hapo. Christine. Nyuma ya blue. Wrong. Good. Option 3. So unangalia options. Tusama wezi enda mahali, lazima ujiulize kama hii barabara inakupeleka mahali. Mahali unaenda. Christine, nyuma ya blue. Shortest route. Good. Mama amepita wapi? Unajua amekuja lane. Ebu enda. Hapa nimeingia lane. Nikaa nimeona amechange lane mara mingi. Wrong. Umetoka lane ya ngapi? Hesabu hizo lanes. Umetoka lane? Ukatumia space, uko lane. Is it right? This is okay. That's wrong. Ivo. Kutuwa kutanga Rogers. Nyuma ina blue. You join this lane and you drive a bit. Good. Be sharper. Christine. Good. Yeah, the way. Yeah, it's me. I know. Rogers, because how? Lane. Good.
Good. Christine, you might have blue. Hiyo ni highway kutoka hapa a U-turn, then you change the lanes one by one. Unaenda wapi? Through what way? You on a minor road, unakusaidia? Yeah? Major? Lane gani inakupeleka huko? Show us. Andesha hiyo kidole huko. Ume uko lane? Aha. Lane zili inakupeleka huko? Aya. Meja inakusaidia aje lane gani ya meja inakupeleka huko? Meja kuna lane inakupeleka huko? Haya. Tukasema you join? No. A U-turn? You make a U-turn. If you, then you change lanes one by one. Good. Good. Cool, Rogers. Look at it too. Then you might have blue. Rudisha. Inua tu hivyo urudishe huko. Christine. Immediate lane. Hala. Ujio options are
tunaangalia kama meja inakusaidia lane by lane before utoe gari hapo. Christine, aje acha tuone kama atafika. Ala, si kila line inaenda na options zake. Karibu. Good. This is for Rogers. Nyuma ya blue. Good. Christine. Nyuma ya blue. Rogers. Mipata? Haya. Good. Na hiyo ndio mwisho wa hiyo swali. So jana tulikuwa marathon. Mm, Jana ilikuwa marathon. Si unajua lesson ya kwanza hatutacheka. Hatuwezi cheka. Mpaka akili itoke home. So saa hii sijaona. Sijakukumbusha.
even though wengine wanasawa wengi na wakumbushanga almost siku tatu kama tatu the same thing washike entrance ya parking uko unaweza ingia sio tuliongelelea entrance ni kwa lane 1 shika tuna mbele ya blue minor uko kwa minor just the normal procedure uangalie kama minor inakusaidia based on options za hiyo lane kama ikusaidii you know what to do Ilisha uko Rogers mbele ya blue good kama sasa hivyo Christine eh unaangalia minor inisaidii major kimle unaangalia cause lazima utumie the shortest route Christine mbele ya blue Gione. Rogers
Good. Christine, mbele makosa aswa. Mbele ya blue. Before utoe gari hapo unakuwa umetafuta. Good. Rogers. Odisha, Christine, Ala. Yele ndo mwingine inaenda wapi? Wewe hivi uko. Rogers. Odisha, Christine,
Christine, ikiwa hapo. Hapo. Ron. Hiyo leni inaenda wapi? Meji imeanza kupata hopes. Odisha, Rogers, before that, Christine, Nyumaya Blue, Christine, Mbele, that is Mbele Blue. Rodisha, Rogers, good. Christine. Yes. Hello. Cool. Aya, Christine, Mbele ya Blue. Maina inakusaidia. Yeah? Uko kwa maina uko kwa lane 2. Inakusaidia kwa na Mbele ya Blue. Meja. Yes.
len gani len gani ya meja kuna len nyingine inakupeleka huko ya meja ya enda mbele ya blue.